kutengeneza mashine. Sasa kwenye matangazo yetu tulikuwa tunasema kama tunakufundisha kutengeneza mashine ya kienyeji kabisa. Kwa sababu ukisikia kutotolesha wengine wanawaza zile mashine za umeme, zile zina bei ni wachache wa kuzinunua. Sasa hivi kama sikosei zina milioni 2.5 na penye uagize Uganda mpaka 3. Mpaka 3. Sasa ni wachache wa kuzipata zile. Kwa hiyo ndio maana tunakufundisha jinsi ya kutengeneza mashine simple, yani mashine rahisi. Sawa? Ili somo naenda moja kwa moja, yani naenda moja kwa moja. Usije ukategemea kwamba tutatorolesha mifaranga hapa. Siku mbili tutatorolesha mifaranga. Hamuna. Sasa mashine hizi tunatumia boxi au mbao laini. Boxi au mbao laini, yani mbao laini. Kuna kama nalimba sanduku analeta hapo pikipiki, si mnayafahamu? Yeah. Unalichukua kama hilo. Sio chukue mbao kama hizi wanazotengenezea meza. Hizi hamna. Sawa? Au unaweza kuchukua box kama ile hapa la pangu. Sasa hii box nitaka niweke juu mlione vizuri. Ili mnielewe. Sasa ukishapata box la hivi, hata niangalie, sio uandike, utaelewa. Sawa? Ukishapata box la hivi, unaona hii box lina matundu. Lina matundu manne. Kwa hiyo unatoboa matundu manne kulizunguka box lako. Ndio hilo la ambao umeshalitengeneza likawa hivi, lazima utoboe matundu manne. Na haya matundu manne uyatoboe kwa kupima size ya shilingi 200. Sio tu utoboe tu ili mradi unajua ni kutoboa tu. Sawa? Yaani upime size ya shilingi unatoboa matundu manne. Ukishamaliza kutoboa matundu manne, hapa lazima tuwe na thermometer ya kupima joto. Sawa? Thermometer ya kupima joto leo sinawe ina ukubwa wa hivi. Sawa? Inakuwa na ukubwa wa hivi, inakuwa ina kioo hapa, afu inakuwa na button. Kwa hiyo unaichukua unaisimamisha humu ndani ya box. Na nielewa? Unaisimamisha ndani ya box upande mmoja. Alafu upande wa pili huku unaweka kopo lenye maji. Yaani unachukua kopo kama ni dasani, kama ni bakuli, una kama ni chupa la dasani unalikata. Sawa? Unasimamisha upande wa pili. Huku si kuna thermometer. Huku unaweka lile kopo la nini? La maji. Alafu humu katikati unaweka malanda, unaweka mayai. Na nielewa? Malanda, malanda si mnayafahamu? Hapa juu tunatumia umeme au chemli. Sawa? Tutatumia umeme au chemli. Yawezekana wengine nyumbani hawana umeme. Kama tunatumia umeme, lazima uweke balbu ya voti 50. Sawa? Sio tu endo ununue yoyote, maana endo ununua wa titani. Eti unabana umeme na hutegemewi kwamba utapata vifaranga. Voti 50. Kama natumia chemli, chemli lazima na yenyewe iachie nafasi huku ndani, utaisimamisha na uhakikishe chemli yako itumie mafuta ya taa, sio diesel. Maana diesel huwa inatoa moshi. Kwa utakuja kuta ndani ya box pote pamekuwa peusi. Sawa? Kwa kama umeshaweka umeme, kama wewe sio fundi umeme, umesikia hapa kuna fundi umeme, ukishamaliza kupata mashine yako lazima muite fundi umeme, njoo niunganishie umeme wa kuja kwenye box langu. Sawa? Kama wewe hujui mambo ya umeme, sio unaunga unga tu mwisho unapigwa shoti, inaonekana kwamba amefariki alikuwa anatengeneza mashine yako ya kutoleja faranga wewe. Ukishamaliza kuweka sasa, umeshaweka taa yako, umeshaweka thermometer, umeshaweka maji, umeshaweka mayai. Sawa? Unatakiwa kila baada ya masaa 8 au 12 umechelewa ugeuze mayai. Yaani unakuja unafunua, unayageuza yale mayai. Sawa? Alafu unaangalia thermometer yako inasomaje, natakiwa inasoma 38 centigrade. Yaani sipungue wala sizidi. Sawa? Yaani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya
21 ikai inasoma hivyo hivyo. Yaani wewe kile unapoenda kugeuza mayai unaangalia thermometer yake inasomaje. Ukikuta kama vile joto limepungua. Sawa? Inatokana wakati mwingine na hali ya hewa ya mazingira ulipo. Si ndio? Kwa ukikuta joto limepungua, unaziba matundu mawili kwanza ili joto liongezeke. Sawa? Baadaye ukishaona joto limeongezeka unakunja unafungua tena haya matundu. Unaelewa? Alafu na maji unaangalia, unaweza kujiuliza sasa maji na kutotolesha wapi na wapi? Yale mayai bana, Mungu naye anafanyaga mambo yake. Yale mayai huwa pale kwenye mchongoko wa yai huwa kuna katundu kanavutaga maji. Sawa? Kwa hiyo kanavuta maji yanaingia mle ndani kulainisha. Kwa hiyo usipoweka maji lile joto utakuta vifaranga tu vimekaukiana mle mle kwenye mayai. Uwezo katoa kifaranga. Maisha nielewa. Kwa hiyo unaweza kuchukua box lako kama nilivyokuambia, kama hili, hilo unaweza kulitumia mpaka mara 3 mara 4. Ndio unatupa unatafuta nyingine. Sawa? Unaweza kuchukua la ambao kama unataka la kudumu kama nilivyokuambia, yale yanayojiamo pikipiki unaenda unalikata kulingana na size unayohitaji. Unahitaji kutotolesha mayai kiasi gani? Unatengeneza, unaweka matundu. Unafunga kama utatumia umeme ndio utapitisha waya hapo utaingia ndani. Sawa? Utafunga ile balbu yako mle ndani. Ukishawasha umewasha, hamna kuzima. Sio semeti wakati nageuza nazima kwanza, hapo kishawasha umewasha. Ila kufunua tu kwa ajili ya kukagua, unafunua. Kwa ajili ya kugeuza mayai unafunua. Sawa? Na hapa sasa hili jinsi ya kufunua, unaona kama hili box kwa hapa nje nikuonyeshe. Boksi kama hili ukilifungua linakuwa wazi lote. Si ndio? Kwa hiyo unapotengeneza kama hili ili kuepusha balbu si unaifungua unaitoa wakati wa kugeuza mayai. Unapomaliza kutengeneza kama hivyo unakata hapa, hii hapo unaikata na hii hapo unaikata. Ili mradi wakati wa kufunua huu unafunua upande mmoja kwa ajili ya kuingiza mkono tu na kugeuza. Sawa? Nageukia na huku bado naonyesha hawa huku. Si uliache hivi hivi yetu kitaka kugeuza mpaka ufunue huku, ufunue yani ulifunue lote hapana. Ukishamaliza kulitengeneza hapo na unagundisha vizuri hapa unakata, hiyo na hiyo unaikata mara mbili, ina maana unakuwa unafunua aka kaeneo tu ka hapo. Maisha nielewa? Ehe. Aliyesema audi ni nani? Mimi. Nimesema hivi. Ukishatumia boxi kama hili, hii wakati wa kulifungua linafunguka lote. Haitakiwi lifunguke lote. Maana labda waya wa balbu yako umepita hapa. Si ndio? Kwa hiyo ukishaweza kutengeneza hivi, utakata hapa hivi. Alafu hapa na utaikata katikati. Ili wakati wa kufungua unafungua hapa tu. Sawa? Yaani unafungua hapa tu, unaingiza mkono, unageuza mayai, unasoma thermometer yake inasomaje, alafu unafunika. Umeelewa? Mashine hii ina 80% ya kutoa vifaranga. Yaani 80 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye mayai mimi unaweza kutoa 90 au kutoa 80. Tusimame. Tusimame jamani. Tusimame, najua tumechoka. Tumechoka sana. Tusimame. Nitamani tuimbe wimbo huu dakika moja. Sasa kuna watu wengine wanaanza kuanza wanaanza kutuimbisha mkurugenzi. Sasa hapana, sasa tuimbe wimbo. Lakini ninachotaka tu niwaambie ni kwamba maneno yanaumba. Maneno yanaumba. Mimi nategemea au natarajia sisi tulioko hapa tukienda kule mitaani watu waone kile tulichokivuna siku mbili. Kwa hiyo na hakika kabisa utavuna. Kwa hiyo maneno yanaumba na nitamani sasa kwa sababu kuna vitu umejifunza mambo mengi sana na kuna vitu umejifunza, mimi ningetamani sasa mrudie haya maneno. Alafu baada ya hapo tuendelee. Basi naomba utamke maneno haya, sema: E Mungu. E Mungu. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tumejifunza mengi. Tumejifunza mengi. Kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi. Mpaka sasa. Mpaka sasa. Tunapoenda kupumzika. Utupe akili. Utupe ufahamu. Utupe ufahamu. Utupe maarifa. Utupe maarifa. Tunapoendelea. Tunapoendelea. Kujifunza. Kujifunza. Tutoke. Na matokeo. Tunaamini. Tunaamini. Ulivyotuleta hatutoki bure.
Tunaenda kupata maarifa ya utajiri, ya ushindi, ya kufanikiwa, ya kumiliki viwanda. Ninaamini inawezekana. Amen. Tupumzike sasa.